Thank you so much. And the son and the daughter-in-law and the grandi from Zegeli. Sasa, mimi kama champion wa mambo ya sukari in the Lake Region Economic Block, tulisema we must see all those debts ambazo Mumias Sugar was owing, around 33 billion to our investors. Tumepatiana ile memorandum. We want the debts owed by Mumias Sugar to be written off as well. Kwa tuliona ile memorandum ambayo cabinet litoa of 5 companies, lakini Mumias was not included. Na mimi kama mwenyekiti tulikuwa na kongamano la sukari and tukatoa resolution ya kwamba we want a new management pale Mumias Sugar. Na nikisema hivyo nyola wanewa ndiba ulambu ho Barasa amenunuliwa. Eh? Izenye loko kule kweli. Governor Mulamba no mudu ko kwa bahanda utoku mudu aiwe sukari kweli. Mimi natetea watu wangu wa Mumias na Kakamega County kwa ujumla, because sisi kama wana Kakamega, especially from the sugar zone, we were depending on Mumias Sugar. Na tunashukuru sana vile serikali imesema they want to invest in cane development. Ile mswada ambayo iko bungeni, I want to call upon our members of parliament. I want you to support mambo ya sukari ili tupate suluhu la kudumu kwa mambo ya sukari. When you write off the debts, you invest in cane development, wakulima wetu watapata nafasi ya kupanda miwa ili tuweze kusaidia pia vijana wetu wapate ajira.